kurusha mabao ambayo kwamba pia alifunga akiwa na timu yake ya Sporting Lisbon. Hii ni penalti ya 22 msimu huu Man United wanapata, msikilizaji wangu. Kwa ujumla ikiwa ni penalti ya 5 kwenye mashindano ya Europa. Ikumbukwe kwamba pia huyu Bruno alifunga penalti robo finali dhidi ya Copenhagen. United wanachukua uongozi, msikilizaji wangu. Tuambizane ukweli. Ni mapema mno. Hatujamaliza hata dakika ya 10, msikilizaji wangu. Wanakaribishwa visivyo vijana wa Sevilla. Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Shule zilifunguliwa siku ya Jumatatu, lakini ulikuwa bado hujapata sare. Umechelewa kufungua shule na wenzako. Unaingia shule ya siku ya Alhamisi. Saa 7:30 anaingia mwalimu wa jiografia. Anakuuliza wapi kazi yangu kijana. Unamweleza mimi nimeingia leo mwalimu. Anakuambia kijana ungewauliza wenzako walifanya nini. Kijana nenda chini. Nitakupa best. Kisha mabao ambayo kwamba pia alifunga akiwa na timu yake ya Sporting Lisbon.